citigarĩtie thikũ nini arutwo marike mũtaratara-inĩ wa mathomo thutha wa ihũmũka aciari no gwĩcũrania nĩkũ ciana ciao igwĩtwo makĩingĩra cukuru cia sekondarĩ kauntĩ ya Kwale. Aciari makiuga kaingĩ ciana ciao ciĩtagwo kũraya na mĩciĩ na ĩndĩ mathomaga cukuru cia kũinũkwo. Aciari maugĩte gĩkĩ kĩa gũkorwo kĩremithia gĩa gũkinyanĩria itanya rĩa igana kwa igana rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru. So it is a challenge to us kwa sababu most of the children ambao wameitwa kwa hizo shule huwa hawaendi, na kama hawaendi wanaishia humu humu, wakati wakienda kwa hizo shule za humu mtaani zimejaa wenyewe washachukua selection, so nakuta most of the children wanabaki nyumbani. Si tulikuwa tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia iwapate hizo shule za humu karibu na nyumbani, bora ziwe ni shule nzuri. Wazazi hawa bila shaka kweli nawasikitikia, karibu wote ni wazazi ambao wako chini sana, hawana makazi lakini wanajitolea, wako na ukakamavu, kila mtu anataka mtoto wake asome. Hata hivi nasema lakini wote hapa wamelala, lakini usiwane wamelala, wanafikiria kule wanakotoka, je mwanangu amepata marks haya ataenda vipi? Arutani ashukuru iria shitamukagira mufango wa irio makiuria thirikari ekinyanirie mufango ucio niguo kuhotithia arutwo kunyita githomo na uhuthu hatari ngaragu. Murutani munene wa shukuru ya muthingi ya bila shaka irerari na marks cia kuiganania 284.5 gaturumo ithano igiri mwanaisha Saidi aki uga arutwo angĩ nĩ matĩraga cukuru rĩrĩa mĩciĩ yao yaga irio cia kũigana. Kwa hivyo kama serikali inaweza at least na sisi kutuletea kile chakula ambacho wenzetu kule Kinango wanapelekewa, akapata chakula cha mchana, hata kama jioni kule nyumbani atakosa, lakini mchana akipata kidheri hapa, nafikiri kidheri huwa kinatulia sana kwa tumbo kushinda ugali, si hivyo? Kwa hivyo naomba serikali kama itaweza pia ituletee chakula kama zile shule nyingine ambazo zina changamoto na huwa zinapelekewa chakula. Hakuna maji, hakuna maji. Maji yako chini huko, wakati ukienda hakuna hata maji kidogo. Ningeomba kama nimezungumza wenzangu, ikiwezekana hapa tunataka bodi ambayo itasaidia hii shule pamoja na ile hospitali yetu pale. Hawa wanafunzi ukiona matokeo miaka saba ambayo imekuwa ni ile misingi bora dhabiti ambayo imewekwa, na kila mwaka tunangangana tufikishe pale mahali ambapo target imekuwa imewekwa. Mehango ya gudhurira arutwo a KCP ya mwaka wa 2022 shukuru cia sekondari itanyitwo kurika tariki 13 mweri uyu, woko arutwo acio makiendwo kuingira shukuru tariki 30 mweri uyu. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, jitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.